Then there is something ile kitu nimeona, nataka niambie watu ya makanisa pia. Iko kitu nimeona jana mahali Senator wa Nakuru, Madam Tabitha Keronje, sijui Tabitha Keronje, sijui Karanja. Niliona alienda kanisa akaongea maneno mingi sana kuhusu vile county iko, akaingia maneno ya siasa. Na mimi nataka niambie wanasiasa, tukipata nafasi, tukienda kama kanisa, tukienda kuomba kanisa, waje tuende tuombe. Mkiangalia hiyo clip, sio kama nyinyi mmeona, mtu anaitwa bwana ya governor wa Nakuru, si mwanasiasa. He's not a politician. Yeah, aende kusimama mahali. Actually, that gentleman, I have known him for so many years because he alilelewa huku kwetu Kisii, akakuja hapa akaanza biashara, Mungu akamsaidia. Is well off. Yeah, anafanya biashara zake. Watu ya wanasiasa tusianze kuingiza maneno ya siasa kwa watu wale wanafanya biashara zao. I'm aware that Bwana Mburu yeye anajenga hoteli yake hapa karibu na State House. That hotel has nothing to do with the county government. Lakini mtu kuenda kusema ati pesa ya county government ya Nakuru ndiye anajenga hiyo hoteli, it is not right. Na unasema mbele ya kanisa. I'm even wondering why the judge allowed that woman to talk what she said there. Waja tuheshimiane. Kama unajua, waja aenda aongee maneno ya governor kwa sababu ni mwenzake, yeye ni senator na huyu ni governor. Lakini kwanza kusema ile maneno alikuwa anasema shamba ni ya Lerwe. Hata mimi niko na shamba ya Lerwe. Si kila watu wengi wako na shamba ya Lerwe. I have one. Wengine wako naye. So kama wewe hujapata, usianze kuambia watu ati sasa Rama hako na shamba ya Lerwe and therefore it is wrong. If the first gentleman yako na shamba ya Lerwe, mimi niko na shamba ya Lerwe, mwingine hako na shamba ya Lerwe, hata pengine huyu Manyara hako naye. Niko naye. Sasa alikuwa DCP. Waenda ulize vile shamba unapata, kwa sababu you know we are not given this land for free, we pay. Mimi nimepatwa shamba, nimelipa Kenya Railway. Kama yeye hajapata kwanza kutuambia ati hiyo. Angalia pale County Assembly of Nakuru, iko viti hapo imewekwa mbili. Katikati ya speaker iko kiti moja pande hii na iko nyingine pande hii. Hii ya pande hii ni governor na hii nyingine ni ya senator. Inatakana aende para atueleza, atuambie ni nini yeye amesaidia county government of Nakuru kufanya oversight. Oversight si kwenda kuongea kuhusu maneno ya first gentleman. Some of us we know Mburu better than even watu wengine hapa vile mnafikiria. I know how Mburu struggled from huku mpaka mahali amefika. So watu wakiona yeye yako na mahali yake, wanaanza kusema county government of Nakuru imeibiwa pesa ndiye inajenga hotel. That was very irresponsible. And unajua, mimi nataka watu wa Nakuru waangalie sana ni what type of leaders tunaendelea kuchagua kuendelea mbele. Kwa sababu chusi nimekuwa pale prison tukipeana chakula kwa prison officers. Mimi nauliza watu ya prison kama wanajua senator wao ni nani, wanasema hawamjui. Si aenda ajulikane kwanza kabla azaanze kutuambia. Anataka kusema anataka tumpe kiti ya governor na yeye ameshindwa kufanya kiti ya senator. And in any case, hata kama unataka kitu ya mtu fulani, is your right. But don't scandalize. Usianze kuwa malicious kama ile mama nimeona. And I'm even more shocked that it was done in the church. Watu ya kanisa tunataka kumwambia pia msikubali hiyo maneno ya watu kuja pale. Hata mimi am a member of parliament representing Nakuru Town West. If I get an opportunity ya kwenda kuomba kwa kanisa, siwezi kwenda pale nianze kutusi wale wanataka kusimama kura na mimi, ama wale mimi nataka waende kusimama viti fulani. So mimi nataka kumwambia Senator Madam Karanja ya kwamba wacha yeye akuwe na heshima na watu wengine, kwa sababu sisi tunamheshimu. Sasa heshima is two way, kwa sababu sasa mahali tumefika, mimi sijui alikuwa anaongea wapi, but ni karibu niliona. Sasa mimi nataka kumwambia akikuja Nakuru Town West asikuje na hiyo upusi na hiyo ujinga ya kuongea vile alikuwa anaongea pale. I cannot allow. Siwezi kuallow mtu akuja hapa akuja atusi president ati kwa sababu anataka mtu yake aende kusimama presidency. Even me, I have my own candidate, but I cannot abuse the sitting president because I have somebody else. Mimi nataka aende kusimama hapa.
Na wewe kama uko na yako, wewe kuja na yako utueleze sera. Si maneno ya matusi. Hiyo matusi hapana. Na Nakuru Town West tumesema matusi hapana. Hii hatuwezi. Hata mimi siwezi kutusi ma opponents. Hata wakinitusi pale, mimi I don't care. Lakini siwezi kukubali ukuje kutusi watu kama kwa sababu umepata nafasi ya kanisa. Mimi nataka kumwambia huyu madam Keroche akuja hapa aseme ile vitu alisema hapa kama mimi niko kwa hii kanisa. Kwa kanisa yoyote akikuja. I'm warning her to keep kabisa aenda nyamaze. Asianze kutusi watu. Naona that mimi hakuna mtu ameniambia nikuje kuongea, but I was hurt. Wakati niliona anasema ati Mburu ati hiyo pesa yote ya county ati ile ilikuwa inakuja kufanya kazi hapa, imeenda kujenga hoteli ya Mburu. That was wrong, and we are even asking UDA as a party to take charge. Watu kama hao inatakikana, when you attack a colleague who is in the same party with you, what does that mean? Amenichupiri, but I cannot attack a UDA leader anywhere. Hiyo ni makosa kubwa sana. Mimi nataka tuikemee hiyo maneno. Hata nimeuliza Mheshimiwa Gikaria, maybe you can go and get his comments, because I talked to him, nikamwambia Mheshimiwa, umeona hiyo kitu? Akasema nimeona. Nikamwambia hii maneno hatuwezi kukubali ende namna hiyo. You can't take advantage. Tulikuwa na madamu senator hapa Orkiros na Susan alikuwa hapo. Kama yeye ni mtu ako na nia mzuri, mbona hakuongea hiyo maneno hapo kama Susan yako? If they have an issue, kama yeye ako na issue na Susan kiika, aenda mtafute waende waongee huko. Lakini kuanza kuleta maneno ya bwana yake, kuanza kuleta maneno ya pesa ya Nakuru County, kama ako na evidence ya kwamba pesa ya Nakuru County ndio hiyo inajenga hoteli, ndio hiyo bwana anatumia. We have agencies, tuko na anti-corruption, tuko na police, tuko na nani, aenda apeleke evidence huko watu wafuatu. Lakini maneno ya mtu kupata nafasi kidogo, arabu unaanza kuscandalize somebody is very innocent, you cannot even answer you, it is not right. Kwa hivyo watu ya habari nimewaita hapa pia tukuje tuongee hiyo maneno, kwa sababu niliona si mzuri. Na nyinyi watu ya habari saa zingine report things the way they are, hata nyinyi mnajua. Hata mnajua hiyo maneno ya first gentleman, hiyo nyumba yake anajenga pale na hiyo shamba anajenga, si yeye peke yake anajenga kwa shamba ya Reru. I've confessed here, nimesema niko naye. Unaona, ndugu yangu amesema ako naye, kila mwingine anasema ako naye. So why you been pointing on one person? It is not right. Kwa sababu huyu ni kiongozi amefika hapa, ni rafiki yangu anaitwa Manyara. Manyara ni mwanasiasa na ni mtu ya Nakuru. Nafikiri nitampea nafasi pia aongee. Mimi sikuwa nimemwalika, lakini amekuja kunisalamia kwa bahati nzuri, akakuta mko hapa na sisi tukikuwa tunaongea kama watu ya Nakuru. Ile siasa tunataka kuenda ya 2027. Hatutaenda kuangalia maneno ya majama. Unajua, nilikuwa nimeona watu wengine wanakimbia majama. Unasema ati nikichivija kwa chama fulani naenda kupata kiti. Sasa watu wamejificha tena, saa hii naona wameanza kuanza kurudi kusema wacha tu support. Sisi tutapigia mtu kura kulingana na ile kazi yake ametufanyia, report form kuangalia. Mimi niko na yangu, nitakuja hapa niseme nimepeana passport, niseme hapa vile nimeongea na watu mnaona hapa, ndio watu waone kama watanipigia kura. Wakiona nimefanya kazi mzuri wanipigie. Hawatanipigia kura tu kwa sababu mimi nimeingia kwa chama fulani. Hakuna wave. Kama hivi you want to wave, go and look that wave elsewhere. I don't in Nakuru here. Na sisi hapa Nakuru tutapigia watu kura kulingana na zile kazi wamefanya. Kama mtu amefanya kazi mzuri, hiyo sisi tutakuwa hapo tuseme. Hatutapiga kura kwa sababu ya ukabila. Hatutapiga kura kwa sababu ya chama. Hapana, tutapiga kura kulingana na ile kazi tunaenda kufanyia Wakenya. Kwa hivyo Madam Tabitha Keroche asifikiria ati kwenda kuongea vile ameongea jana, ati watu wanampea kura kwa sababu amesema ati Mburu na gavana mke wako wamechukua pesa yote ya account wameenda kutengenezea hoteli. That hotel is costing billions. Mkienda pale, kwani ni kitu unaweza ficha hoteli ukijenga kweli? Si ni kitu inaonekana. So asianze kutuambia sisi tunajua Mburu anajenga hoteli hapo. Some of us we have even gone there to look at how it is, na tunajua nani anajenga. Kama hajawahi kufika hapa akuje nimpeleke. I'm ready to take aenda angalie, ndio asianze kutueleza maneno ati yeye. That is not news. Ati Mburu anajenga hoteli. Those are personal issues.